So I've started the video here, guys. Yo, kama ya pirates pale. Ana matingu. Ita kuwa. Ni jenera ko jata ito tu ira ba. Ana awa ira kire pa na aria. Atambe wewe. Thank you.
kuna mahali inatulia. But I think ikifika mchana lazima kuna mawe. Lazima utafute mahali kuna mawe ndio tukupe. Hapo kuna mawe. Eh. Kuna mawe. Hapo mbele. Jumba.
So this is Diani Beach. There was a lot of waves actually, because it was in the morning, so the waves were like making a lot of noise. You could hear from, you know, yeah, you can hear from the background, there's a lot of waves, like, yeah.
guy is still enjoying. I don't know if my camera is clear. Relax a little bit. Yeah, look at the waves. I have to go and relax a little bit and maybe come back later. Over there changing, they want to get inside here. So, I don't know. The beach boy is all over. That is the beach. Diani Beach. Tam zaidi. River pia ni mzuri. Mimi nakuweka kwa river mzee, ile inakaa chai. Ile inaitwa river. Ile ukiingia una parara unaambiwa uende Sunday school. Very tired. Unachukua grease ya railway, unajipaka usionekane ulikuwa umeparara mzee. By the way, ukifika mzee madha anakuangalia matako anapata imeparara na kupiga. Kama sasa hivi unajua jamaa alitudanganya. Hao ni wazungu. Hawahitaji mafuta. Sisi tunarudi kama rudi sawa. Ah ni tamu mzee mjua na hiyo kama na kadua tu na hiyo kamaji mzee nikikauka tunarudi kwa maji tena nikauke tena. Mimi hata sijaanza kutoka. Kweli kujipenda mzee. Mama nitakuleta na kama fanya hivi. You wanna chill with the big boys? Ni video na record. Na ile kitu mazee pangu kumbe. Say something, what do you think about this beach? Hey, it's fucking fine, mazee. Fucking sweet. The sun, mazee. Amazing. This guy is using the F word. It's fucking sweet. Fucking sweet. Who is this guy? Diangara! Diangara. Ah.
Bwana nilete ya smoke ni mbute hapa. Hebu niakishe gari ni nilete kitu mwani. Diani Beach in Mombasa, that is enough for today. And this is the right time that people have started coming over here. Okay, so there's a lot of people actually there outside. Thank you.
sana hapo. Kuna mawe. Ah, huko ni kubaya. Na unajua sivyo sana. Ah. Kuna iko zuri kabisa kwa darasa. So thank you for staying and watching this far. This is an amazing video. We end our day with a relaxed atmosphere, you know, possibly with a clear water in for a casual meal or drinks, and enjoying the last moments of the day in the beautiful tranquil settle of this Diani Beach. So we see each other in our next video. So thank you. May God bless you. See you guys in our next video. Thank you for the support. Much important. See you guys. Bye for now.